Unajua itakuwa tough match because unajua kwao ilikuwa ni season decider wako kwa hiyo title race, na kwetu pia ilikuwa game ya muhimu because pale relegation pia, so far so good, sijui matokeo yao wengine, so it was a tough match. Na our tactics kiasi zilikata kuwork the first because walikuwa so clinical kuutilize hizo chances zao, yeah, na ndio maana wakatubeat. Tumejaribu ku come back kwa game second half, but pia wamekuwa clinical pia defensive wise, discipline, so we just have to accept that it was a tough match na result ndio hizo venye mnaona, yeah. Nasikia najisi vizuri, tunajisi vizuri kama team. Tulijua inakuja, lakini hatukujua inakuja mapema hivi, tuko tumejipa wiki nyingine moja. Bado tuko na possibility ya kuipata na tukipata itakuwa poa, but nishasema hapa time and again, we are not going for anything individual, we are playing as a team, we are going for everything that will benefit team. Itakuwa poa sana wakipata, tutafurahi sana. They are working hard for it. Strikers wangu wanafunga, more than one person anafunga kwa mabao kwa kila game, so yetu ni kumake sure tunapata goals. Whoever anatupatia goals, we are just grateful. Wachezaji wetu leo wameumia. Wacha kwanza niseme wanaendelea na therapy, na tunatarajia wengi wao by the time tunaanza preparation for Sekafa club champions watakuwa wako tayari. Kwa hivyo sina hofu sana. Of course lazima kutakuwa na recruitment one or two players, lakini si sababu ya injuries. Naweza sema pia wameplay a very big part, sana sana Lydia Waganda ni leader, amekuwa kisukuma team, anastia team from the other side, na bado tuko naye. General, safari imekwaje? Safari imekuwa tamu jamani. Kila mechi finali, one match at a time mpaka tukafika hapa. Sasa niseme tunashukuru Mungu. Nashukuru Mungu, jani jakuwa rahisi, lakini tumetembea na Mungu. Bodi yetu imekuwa hapo for us. Men's team wamekuwa hapo for us. Hata nikujua wamekuja hapo hivi for support game ya leo. Family imekuwa behind me 100%, na nimekuwa na fans wengi sana wale wamekuwa kinisukuma, so haijakuwa jani, of course si rahisi, but ukiwa na unatembea na watu inakuwa rahisi kidogo. Of course tuta recruit one or two players, but sitazungumzia maneno ya recruitment kwa leo. Kwa leo acha players wangu wale wamenishindia taji wa celebrate. Police Bullets, of course ukiniuliza, kuna inchi ile tushago above other teams kwa league, but dream yangu as a coach ni ati tuweze kuprofessionalize game, ikuwe ni rahisi kwetu, ikuwe ni rahisi kwa national team yetu, because hakuna mtu anajua Police Bullets, but kila mtu anajua Harambee Starlets pale nje. Kwa hivyo hapa hivi ni kutengeneza iwe rahisi kwa Harambee Starlets, hao wachezaji waweze kujiuza, waweze kutoka nje kama watatoka nje, ama ligi yetu iwe nzuri zaidi that wanaweza wakastay ndani na wapate the same amount of money ile wanapata, na tuweze kuparticipate kwa tournaments kubwa kama as a country.